Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kugenerate SQL code katika kompyuta yako. Ni rahisi sana, kuna njia nyingi lakini hii naona kwangu mimi ndio simple way ya kuweza kutengeneza QR code. Lakini njia hii itakuhitaji uwe na software ya Adobe Indesign ndio ambayo tutakwenda kuitumilia kuweza kutengeneza hiyo QR code na kuweka information ndani ya ile QR code ambayo tunahitaji sisi mtu yote akiscan kuweza kupata zile information, kama ni link impeleke katika site fulani ama just ni contact tu zetu tunaweka, na then una uwezo kuchukua ile QR code na kuweka katika product zako, na mtu akiweza kuscan kwa kupitia simu yake basi moja kwa moja itampeleka ama itamuonesha kile ambacho umekiweka katika ile QR code. So nipo na kompyuta yangu, nipo na simu yangu. Simu nitaitumia baadaye baada ya kuweza kutengeneza, kuweza kukuonyesha tukiweza kuskani hapa, je, ni kweli inafanya kazi hii QR code ambayo tutakuwa tumeitengeneza katika Adobe Indesign ama ni uzushi tu na kufanyia hapa. Tutaenda kuona mwisho wa video hii tutakapoweza kuskani. So moja kwa moja tayari nimefungua kompyuta yangu, nimefungua software ya Adobe Indesign, na hapa nitakwenda kufungua document ambayo nitachagua tu hii hapa ya letter. Then itakapofunguka document yangu hii nitapata sehemu ya kuweza kuiweka hiyo QR code baada ya kuweza kuigenerate. Ndio lengo la kufungua hii file. So baada ya hapa utakuja huku juu katika menu hizi hapa unazoziona, kuna menu ambayo inasomeka object. Utaklik hapo, then zitakuja options mbalimbali hapa katika hii menu ya object, na utakuja kuingia katika sehemu iliyoandikwa generate QR code. Ukiklik hapa moja kwa moja utaletewa box kama hilo unaloliona hapa linasomeka generate QR code. Hapa kuna vitu kadhaa, lakini kitu cha msingi ni katika hii sehemu ya type. Hapa unachagua sasa hiyo QR code yako unahitaji ikusanye kitu gani: web hyperlink, issue za URL, link hizo kama ni QR code yako mtu akiskana pelekwe katika website yako, basi unaweza kuchagua hiyo web hyperlink ukaweka pale, ukapaste ile URL ya website yako ama ile specific site ambayo unahitaji iweze kuwekwa ile URL yake, na mtu akiskana pelekwe kule. Ama plain text, just text tu unahitaji zihifadhiwe mule katika SQL code yako, mtu akiskana aweze kuona text message, email, business card. Sisi leo tutafanya na tutaoneshana namna gani kutengeneza QR code kwa kupitia mfano wa aina hii ya web hyperlink. Nadhani ndio nzuri sana ya kuweza kujaribia kwa leo ya kwanza kabisa. So web hyperlink nitachagua aina hii, then hapa inanihitaji niweze kuweka URL, na URL ni ile path ya link yako ya website yako ama page ambayo unahitaji kuiweka katika hiyo QR code yako. Mimi just kwa mfano tu nitaweka hapa www.google.com. Okay? Kwa sasa katika kompyuta yangu sina access ya internet, lakini ningeenda kuchukua mfano linki fulani katika web browser yangu na nikaja nikaipaste hapa na ukaona vizuri tutakaposcan katika simu yetu. Lakini hata hii www.google.com sio mbaya, tutaweza kuona kile ambacho tumekusudia. So moja kwa moja nita click okay baada ya kumaliza hapa, na moja kwa moja katika kasa yangu unaona kuna QR code hapa imejiattach, na sija click katika document yangu hapa, na ndio maana nitakapopeleka hii kasa yangu na bar yangu ipo hapa hii QR code yangu. So inachotakiwa hapa ni kuclick katika hii document yangu na then kudrag kama hivi na kutengeneza hiyo QR code hapa katika document yangu. Nikiachia hapa tayari imeweza kuwekwa hapa katika document yangu na tayari kwa ajili ya kwenda kuitumia. Kwa hiyo kama una product zako, una sticker ama una brochure ama una flyer, una poster, unahitaji kuweka barcode ndani yake, mtu akiweza kuskani aweze kupata information fulani, basi unaweza kuchukua hii QR code na kwenda kuiweka huku. So hapa baada ya kuiweka tutakuwa tayari tumemaliza. Moja kwa moja acha nikute simu yangu niweze kukuonyesha sasa tutakaposkani kweli tutaweza kupelekwa katika Google. Kwa moja kwa moja mimi nitavuta simu yangu hapa, na simu yangu mimi Samsung ninayotumia ipo na QR code scanner. Nikishusha pazia langu hapa
Iona hii hapa QR code scanner ambayo naitumia mimi kuweza kuscan hizi barcode ambazo nakutana nazo sehemu mbalimbali, pengine nahitaji information fulani na zipo katika hizo QR code ama barcode, basi nakuwa na scan kwa kutumia hii. Lakini kama wewe hupo nayo, unaweza kuingia Play Store na ukaweza kudownload scanner. Zipo nyingi tu, unaweza kuchagua ambayo ni nzuri, basi ukaweza kudownload. So mimi nitakuja huku juu katika QR code scanner yangu, nitaingia hapa na itafunguka kama hivi ambavyo unaona, na hapa tayari inanihitaji mimi niweze kuweka sehemu ile ambayo QR code ipo. So nitakuja katika kompyuta yangu kama unavyoona hapa, nitakuja nitascan hapa katika hii QR code. Sometime inaweza ikatake time kidogo, inaweza ikachukua muda, lakini mara nyingi inakuwa hapo hapo utakapoweka tu kama unavyoona tayari copied clipboard na imefunguka kama hivi. QR code details, URL, na hapa kuna raw code text ambazo zimehifadhiwa katika hii QR code inakuonyesha hapa, ambapo ni hii URL yetu tuloiweka kule www.google.com. Okay, kwa hiyo hapa kama mtu sasa anahitaji kufungua hii link, atakliki tu hapa open link, atapelekwa moja kwa moja katika browser na itafunguka hii URL ambayo ipo pale ambayo ni google.com, kama hivi ambavyo unaona browser yangu inafunguka hapa. So nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza QR code kwa njia rahisi sana ukiwa na Adobe Indesign tu. Ni simple way. Mimi mwenyewe nilikuwa nikihangaika kuweza kutafuta hichi kitu, lakini kuna mtu ambaye nakuwa nafuatilia sana, nimeweza kujifunza kwake, siku sio nyingi. So nimeona sio mbaya nikiweza kuwafunza na nyinyi na mkajua namna gani ya kuweza kugenerate, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikiwapa tabu sana wale wafanyabiashara na watu wengine ambao wanahitaji kutumia hizi QR code katika bidhaa zao na kuweka information zao. Mtu atakaposcan basi aweze kupata information zile ambazo anahitaji aweze kupata. So nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo. Kama una swali lolote, kuna sehemu nimekuacha, unaweza kuweka katika sehemu ya comment. Kama umependa hichi ambacho tumejifunza na umeona kimekuongezea kitu, basi ningeomba like video hii na ushare kwa wengine nao wapate kuja kujifunza namna gani ya kugenerate QR code. So tukutane katika video ambayo itafuata. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, na ugonge alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapo-upload tu video nyingine kama hizi na nyinginezo ambazo tumekuwa tukijifunza vitu mbalimbali katika YouTube channel yangu. Asante sana.